wengi wakitizama hapo watadhani kwamba mimi nipo kwa mganga. Tumezipata sana kwa Watanzania na watu kutoka pwani. Ni vitu tofauti na zile wao wako nazo huko kwao. Imetokana na Wagiriama. Ndio. Inanigharimu kiasi gani cha pesa yake? Italingana na mahali umetoa hizi vitu. Maana mimi nilipokuwa natembea kule Changamwe Mombasa ndio nilipatana na hizi. Unajua kuna hiki kizazi tuko nacho saa hizi cha .com. .com si watu wenye wanafikiria maneno ya uchawi na waganga na uganga. Lakini siku hizi hatutumii staili kama hizo kwa watoto. Unapata mshtuko na utafanya kama anavyotaka yeye mwenyewe.